Nilikaa hivi chini nikajiita kamkutano. Nikasema, Wanjiku. Watu wanakusegenya ati umenona. Mimi ni mtu wa kujikubali ndio yaite. Ndio nimenona. Nguo hasinitochi. Kiatu imebadilika size. Nilikuwa nafaa 5, sasa hivi nafaa 5.5. In fact kuna mtu juzi aliniambia ati nimenona. Nimenona mpaka sile kilo kareshe mumu aliagusha fote ndio amenigawia. Nikasema goja hapo. Siku na maelobi. Siku kuna hizi zingine zinaitwa agasausa. Siku na hizi mat triceps na biceps. Siku na hii inakuaga hapa inaitwa six pack. Wewe goja hii. Nikasema no pain without gain. Nami kila wiki hapa hapa YouTube, enda pale chini subscribe. See you, fabulous.